kati ya social media na Facebook unapenda gani? Kati ya social media na Facebook unapenda social media. Iko poa sana kuliko Facebook? Iko poa sana. Kwa nini unasema iko poa? Juu unajua social media ni ile kitu mimi ni ukweli, ukweli unaona vitu zingine ni sawa ukweli. Facebook unajua ni vitu za kuchangia tu za uongo uongo. Yes. So uko kwa social media gani? Citizen. Say what? Citizen. Another one. Citizen. Gani yo? Eh? Uko kwa social media gani? Social media ni social media, kwani una social media? Oh no. Kuna zingine. Eh? Ni moja tu, wewe unajua ngapi? Atinajua ngapi? Social media. Mingi. Unaweza msaidia? Unajua social media gani? Sawa. Eh? Unajua social media gani? Iko tu sawa. Ha? Fiti, na unajua social media gani? Kuna Twitter, kuna Instagram, hizo zote. Uko Instagram? Zee. Uko gani? Si kwa yoyote. Na uko social media gani? Wewe umesema kuna Instagram. Eh? Uko social media gani? Yule amesema kuna Instagram. Freestyle. Mimi ni freestyle. Freestyle ndio social media yako? Freestyle. Wewe ni fiti sana. Nashukuru sana brother. Nashukuru.